ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. Leo ni wanawake wangapi ambaye wamenyimwa mirathi yao? Mayatima wangapi ambaye mali yao imeliwa kwa dhulma, wamenyimwa haki zao? Wa kam min dhu'afa'in lam yajidu minhum nasira, na ni wangapi ambaye ni walalahoi, watu madhalili, wanyonge, mpaka leo hawajapata watu wa kuwanusuru, hawajapata watu wa kuweza kuwatetea. Mali yao inaliwa na wanaiona mbele yao. Leo ndugu zangu, hii kadhia ya mambo ya kula mirathi kwa dhulma imetufikisha pabaya. Kuna baadhi ya familia mpaka leo hawasemezani. Kuna baadhi ya familia hawatoleani salamu. Kuna baadhi ya watu miongoni mwetu wana ahadi ya kutozikana. Mtu amemwambia ndugu yake waliozaliwa naye tumbo moja, mimi lao nitatangulia kufariki, usijaribu kukaribia jeneza langu. Na hii yote ni kwa sababu ya mirathi. Ndugu zangu, leo kuna baadhi ya familia zimewachwa katika hali mbaya, na wazazi wao walikuwa ni watu wenye uwezo mkubwa sana, watu ambaye leo waliishi pamoja, wakala sinia moja, walikuwa wanapendana, wanashauriana, kila mmoja anamjulia mwenzie. Leo wameshakata kizazi na hakuna mtu katika wao, ndugu hayuko tayari kumuona ndugu yake mbele yake. Mtu leo anaweza akazungumza mbele ya watu, ndugu zangu, akasema mimi ninavyowapenda mandugu zangu, nawapenda mandugu zangu kuliko mali. Mali ni kitu gani? Lakini baada ya mzee kufariki, baba yao alipofariki, ile mali ambaye mzee aliwaachia ikawa ni sababu ya vurugu, wakaanza kugombania hii mali mpaka mwisho wakakata undugu, wakakata uhusiano. Yule ambaye aliwahi kuongea kwamba bwana, mimi nawapenda mandugu zangu kuliko mali, sasa amebadilisha mazungumzo yake. Anasema kama kuna watu mimi nawachukia katika dunia hii, hakuna kama ndugu yangu. Mimi namchukia dada yangu kupita kiasi, wala sitaki kumuona ndugu yangu. Yaani leo mali ya mirathi inaliwa kwa pupa, inaliwa kwa kumezwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja hii ndani ya Qur'ani, akasema watakuluna turatha aklan lamma, wanakula mali ya mirath. At-turath huna bimaana al-mirath, wanakula mali ya mirathi ulaji wa kupapia, ulaji wa walafi manake. Na ndio unaona ndugu zangu katika maudhui hii, wa amma alladhi yufaji'u alfuad wa yazidu fil alam, katika maudhui hii ya masala ya mgogoro wa mirathi, katika jambo ambalo inapasua vifua vya waja na inazidisha uchungu, an yakuna dhulm min al-ikhwati wal akhawat, ni kwamba wanaofanya dhulma hii ni watu wako wa karibu, dada zako, mandugu zako, wazazi wako, wajomba zako. Hao ndio ambao wanaofanya dhulma hii. Hii inakuwa na machungu zaidi, kwa sababu lao ingilifanywa na mtu wa nje tungelijua huyu ni adui wetu wa nje, lakini inapofanywa na mtu wako wa karibu ambao ulikuwa naye karibu, mkipendana nyinyi, anakuja na kufanyia mambo kama haya, machungu haya yanakuwa zaidi. Walillahi darruhu man qal, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri aliyesema wadhulmu dhawi qurba ashaddu madhadhatan, dhulma inayofanywa na mtu wa karibu ina madhara zaidi ndugu zangu, ina uchungu zaidi. Ala almar'i waqi alhisami almuhannadi, yani machungu yake ni kuliko pigo la mtu kupigwa na shoka. Bora mtu achukue shoka kukate naye, lakini usikatwe na shoka ya dhulma
aloifanya mtu wa karibu ambaye uko naye wewe katika familia yako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha dhulma, ndugu zangu, ndani ya Qur'ani katika aya nyingi, hatuwezi kuzimaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia hatari ya mtu kuwadhulumu wenzie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza hatari ya watu kuwadhulumu wenzie, na hasatan watu wako wa karibu. Ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Enyi waja wangu nyie, enyi waja wangu, mimi Mwenyezi Mungu nimeiharamisha dhulma kwa nafsi yangu, na nikaijalia hii dhulma kwenyu nyinyi, baina yenu nyinyi ni haramu, basi msidhulumiane. Na ndo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Watu wasifikiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika na ile dhulma ambayo watu wanawafanyia wenzie. Wewe leo unamdhulumu mtu, unamfanyia mtu khiana, unamuibia, alafu unafikiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika. La, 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 la. Mwenyezi Mungu anasema, innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Hakika huyu mimi namchelewesha kidogo tu katika siku ambayo macho itakodoka. Maana yake ushawahi kuiona macho hii inakodoka mpaka inatoka nje? Ndio hiyo hali itakavyokuwa siku ya Kiyama kwa mtu yeyote ambaye alofanya dhulma. Ndio pale Mtume sallam anasema, inna Allaha la yumli lidh-dhalimi. Mwenyezi Mungu anamsubiria huyu alodhulumu huyu, manake bado anampa nafasi atubie, anampa nafasi ajirekebishe, anampa nafasi arudishe haki za watu. Hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Na siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomshika huyu bwana, basi huyu bwana ataumia vibaya sana. Pata kujua ndugu yangu, wewe ambaye unayekula mali ya mirathi, wewe ambaye unayemdhulumu yatima, wewe ambaye unayedhulumu madada zako na ndugu zako, walipita watu katika dunia hii ambaye ni madhalim kuliko wewe, na mwisho wao ilikuwa nini? Firaun alidhulumu na akafanya kila aina ya khiana, lakini mwisho wake aliangamizwa kwa maji. Ilitumika bahari kumwangamiza Firaun, na hii ilikuwa ni maangamizi mabaya. Leo Namrud alifanya dhulma ngapi? Alifanya khiana ngapi katika dunia hii? Lakini mwisho wake ilikuwa nini? Aliangamizwa kwa mbu. Ilitumika mbu ikaingia kwenye pua yake hapa, akawa huyu bwana hawezi kulala, hawezi kula, hawezi kusimama, hawezi kukaa, mpaka mwisho ile dhiki aliyokuwa naye akachukua nyundo akaanza kujipiga piga uso wake mpaka akaiponda ponda ikawa vipande vipande, na akaanguka hapo hapo akafa, na dhulma yote iliishia hapo. Leo Qarun alifanya dhulma ngapi katika dunia hii? Alifanya khiana ngapi? Mwisho wake alizamishwa katika ardhi hii akiwa mzima, yeye na familia yake, yeye na familia yake. Abraha alokuja kutaka kuvunja al-Kaaba na dhulma yote, na akaiba ngamia za Abdul Muttalib na khiana yote aliyofanya, aliangamizwa na jiwe kutoka motoni. Tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Kwa hivyo wewe ambao unaidhulumu, ndugu yangu, usidhanie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesahau. Mungu anakuachia kidogo tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahih anasema, ittaqu da'wata al-madhlum wa in kana kafira. Iogopeni dua ya mtu alodhulumu hata kama ni kafiri. Usije ukasema jamani, huyu ni kafiri, mimi nitamuibia, nitamfanyia khiana, nitamrusha pesa zake, nitachukua amana yake na sitomrudishia. Upate kujua dua ya mtu alodhulumiwa inakwenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallam anasema, ittaqu da'wata al-madhlum fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Iogopeni dua ya mtu alodhulumiwa,
kwa sababu hiyo dua haina kizuizi baina yake huyo aliyodhulumiwa na Mwenyezi Mungu, haina pazia, inakwenda moja kwa moja mpaka inagonga kwenye mbingu ya 7, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea. Kisha Mwenyezi Mungu analingana, anamwambia huyo aliyomshtakia, anamwambia huyo aliyodhulumiwa, la ansurannaka, anamwambia fawa'izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hin. Mwenyezi Mungu anasema, na hapa na utukufu wangu na nguvu zangu, wallahi mimi nitakunusuru, wallahi mimi nitakupa ushindi, wallahi mimi nitakuokoa wewe, hata kama itachukua muda, hata kama itachukua muda. Wewe usione labda mtu umemdhulumu haki yake ya mirathi, wewe ukaendelea kuishi vizuri ukafikiri kwamba mambo yako yako sawa. La, mambo haiwezi kuwa sawa. Ayuha almuslimun, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu wakati wewe una uwezo wa kudhulumu. Unajiona wewe una nguvu, unajiona wewe unajulikana kwa serikali, unajiona wewe unajulikana kwa wakubwa, watu wote wako chini yako, wewe ndio mkubwa, wengine hawa ni wadogo wadogo, mimi nitawakanyaga. Fadhulmu tarji'u uqubahu ila nadami, kwani dhulma inarudi majuto yake, inarudi adhabu yake kuwa majuto, baadaye itakuja kuwa majuto. Ndugu zangu, wewe hujawahi kuwaona watu wanapokuwa katika kitanda cha kifo, kitanda cha mauti, wakati huo anajua anakwenda kufa, anawaita mandugu zake wote, anawaita dada zake wote, huko analia, anawaambia jamani, mimi nawaombeni msamaha, nawaombeni msamaha lakini haelezi ni kwa makosa gani aliyowafanyia hawa hata waombe msamaha, hawaelezi hiyo. Wale mandugu zake, dada zake, naye hawajui, maskini wanamwambia bwana, tumekusamehe, kumbe kuna khiana aliwahi kuwafanyia huku nyuma. Sasa ni majuto inarudi, na hasatan inampata mtu katika sakratil maut. Wakati huo hawezi kuwaambia watu wamewadhulumu kwa kitu gani, lakini apate kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona yote haya. Ndio akasema, alosema tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, wewe unalala usiku na huku umefanya dhulma, na aliyedhulumiwa maskini anahangaika. Yad'u alayka wa ainu llahi lam tanami, huyu aliyodhulumiwa anakuombea huyu usiku na mchana, na macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hailali. Macho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hailali. Ndugu zangu, unajua wewe unamdhulumu mtu, unamfanyia mtu khiana, unamrusha pesa zake, unamrusha mirathi yake. Lau huyu mtu anakuandikia barua ya wakili kwamba tukutane mahakamani, haya mambo siwezi kukubali mpaka unipe haki yangu, utamuona mtu anaogopa, anababaika, anaanza kutetemeka. Huyu aliyodhulumu atawatafuta wazee mjini, atawatafuta mashekhe, nendeni mkazungumza na huyu bwana, bwana awache hii, kwa sababu kuna haja gani ya kuibishana mahakamani bwana? Mimi niko tayari tukae na yeye tuelewane kisheria. Anaogopa mahakama. Lakini leo huyu aliyodhulumiwa anamwambia huyu alomdhulumu, bwana mimi mmenidhulumu basi bwana mimi namwachia Mungu, Mungu atahukumu baina yetu, ataona hii ni jambo la kawaida tu. Atasema kama kumwachia Mungu, bwana watu wengi washamwachia Mungu, ana vitu vingi vya kushughulikia kwa kweli. Kumbe hajui ya kumwachia Mungu ndo mbaya zaidi. Ndio unaona katika nchi ya Saudi Arabia, sio kitambo, kuna baba ambaye mke wake alikuwa shafariki, amewaacha na watoto wawili. Huyu baba alikuwa ni mtu tajiri sana. Haikupita muda baba akafariki, akawaachia mali yote, utajiri wote, watoto wawili hawa wa kiume. Baada ya kuzika na kila kitu, yule mtoto mdogo ambaye ni mtu mzima pia akamfata ndugu yake ambaye ndo mkubwa wake, akamwambia bwana mimi mpaka leo sijaoa na sina mbele sina nyuma,
naomba unipe mirathi ya mzee wangu ili niende nikashughulikia maisha yangu nipate kuwa kama watu wengine. Yule ndugu mkubwa akamwambia huyu ndugu yake mdogo, wewe kwani huna habari? Baba yetu bwana aliniandikia mali yote hii kwa jina yangu, we huna kitu hapa. Huyu ndugu mdogo akamuuliza, ushahidi uko wapi bwana? Akamwambia, ushahidi bwana iko mahakamani kwa kadhi. Na akatoka akaenda zake. Basi huyu ndugu mdogo aliinua mkono akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, ya Allah, ikiwa kweli huyu anasema ukweli, basi Mwenyezi Mungu mbariki katika mali yake na maisha yake. Lakini ikiwa anadanganya, ametumia khiana, anatumia urongo, anatumia hila, Mwenyezi Mungu na kuomba unioneshe hapa hapa namna utakavyomwangamiza huyu bwana. Unaambiwa ndugu yangu, haikumalizika mwezi, huyu bwana alikuwa anasafiri kwa lori, amebeba vitu vya ujenzi, mali ya mzee hiyo. Alipata ajali na lori nyingine. Hiyo lori nayo ilikuwa imebeba vyuma vya ujenzi. Yale vyuma yalitoka yakamuingia katika mwili wake yule bwana, kama ambaye amepigwa mishale zaidi ya 100 kwenye mwili wake, na mali yote hii ikachukuliwa na ule ndugu mdogo. Kwa hivyo usifikiri Mungu amelala, ndugu yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hai, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona kila kitu. Ndugu zangu, imeenea katika jamii yetu masala ya watu kudhulumiana katika masala ya mirathi. Lakini jambo la ajabu, mirathi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua majukumu ya kuigawa yeye mwenyewe. Hakumwachia mtume wa Mungu, wala hakuachia malaika, wala wazazi, wala binadamu. Ndio Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Mwenyezi Mungu amempatia kila mwenye haki, amepewa haki yake, basi hakuna wasia tena kwa mali ambaye tayari imesharithiwa, imesharithishwa na Mwenyezi Mungu. Mungu asharithisha. Wewe mzazi hauwezi kutoa wasia kwamba mimi nikifa huyu mtoto wangu apate kadhaa, mke wangu ndo atachukua ile nyumba, huyu asipewe. Wasia kama huu haitofatwa, haitofatwa, kwa sababu Mungu tayari ameshapitisha, ashaamua. Kila mmoja amepewa haki yake, kila mmoja amepewa haki yake. Unajua masala ya mirathi sio kama swala ama zaka ama haji ama ibada zingine. Mwenyezi Mungu alipotuamrisha kuswali ndani ya Qur'an, hakuelezea hii swala inaswaliwa vipi, wakati gani, masharti yake, nguzo zake, inaswaliwa vipi. Akamwachia mtume ndio aelezee. Ndio mtume akasema, sallu kama raaitumuni usalli. Unasimama, unafunga swala, unaweka mkono juu ya kifua, unasoma dua liftitah, unasoma surati al-Fatiha, unasoma sura nyingine, unarukuu, unaitadili, unasujudu, unakaa julus baina sajdatain. Hii mtume ndo ameelezea. Kwenye Qur'ani hakuna hiyo, aliachiwa mtume ndo aelezee, kama vile zaka, kama vile haji. Lakini mirathi Mwenyezi Mungu mwenyewe alichukua majukumu ya kugawa hii. Tutakuja kuelezea wakati mwingine, ndugu zangu. Kuna baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amechukua majukumu, hajamwachia kiumbe yeyote. Kama vile yeye mwenyewe ndo alichukua majukumu ya kuumba. Uumbaji ni Mungu peke yake ndo ambaye ana uwezo. Mwenyezi Mungu amechukua majukumu ya kugawa riski. Hakuna ambaye leo ana kipawa cha kugawa riski wala uwezo wa kuwapatia viumbe riski isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua majukumu ya kuilinda Qur'an na kuilinda hii dini. Inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mungu ndo ambaye anailinda Qur'an, mwenyewe amechukua majukumu haya kwa mikono yake na akaweka na walinzi wake ambaye ni mimi na wewe. Haiwezekani mtu leo kuibadilisha Qur'an. Mungu kwanza ameilinda, alafu na Mwenyezi Mungu naye ana walinzi wake katikati yetu hapa. Ikitokea mtu leo akachukua harufu ya nun akatoa ile nukta katikati akairudisha chini iwe ni ba,
haitopita sekunde isipokuwa itakuwa imeshajulikana, na hiyo Qur'ani itachomwa. Na lau Qur'ani yote hii itachukuliwa kama walivyosema wanazuoni, ikatupwa baharini, baada ya masekunde chache tu, mahufadhi al-Qur'an kama kina Sheikh Abdul Nasir na wengineo watairudisha Qur'ani namna ilivyo. Hawa ndo walinzi wa Mungu hawa, na Mwenyezi Mungu ameilinda hii dini mwenyewe. Ndugu yangu, hii dini inapigwa vita nje na ndani. Nje inapigwa vita na maadui, na ndani inapigwa vita na sisi wenyewe. Wewe ushawahi kuiona jengo ambayo inavunjwa nje na ndani? Ndugu yangu, baada ya dakika chache hii jengo itakuwa imeshakwisha. Lakini Uislamu inapigwa vita nje na ndani, lakini bado imesimama imara na itaendelea kusimama mpaka kiyama itakaposimama, kwa sababu waliochukua majukumu ya kuilinda ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapata kuigawa hii mirathi ndani ya Qur'ani. Ndugu zangu, katika miujiza ya Qur'an, lau unaziangalia zile aya za mirathi ambaye zote inapatikana katika surati An-Nisa, Mwenyezi Mungu amegawa haki za kila mtu ambaye anastahiki haki juu ya mirathi, haizidi ukurasa mbili. Ukurasa mbili maana yake ukurasa hii, yani maana yake hii basi mara mbili, haizidi. Ndugu yangu, hii ni katika miujiza ya Qur'an, ambapo leo ukienda mahakamani ama ukienda katika mahakama ya kadhi, haki ya mtoto wa kike mfano ni volume nzima, mtoto wa kike peke yake. Mtoto wa kiume volume ya kitabu nzima. Haki ya babu volume ya kitabu nzima. Haki ya nyanya, haki ya baba, haki ya mama, haki ya mume, haki ya mke. Lakini angalia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoifanya mirathi kuwa nyepesi, akaigawa kwa kurasa mbili tu. Kwa nini watu leo wanaifanya mirathi kuwa ngumu? Ndugu zangu, wanaichezea mirathi ambaye Mungu mwenyewe ameshaigawa. Huyu mtu anatarajia kuwa na nini mbele ya Mungu? Ndugu zangu, atachukuliwa vipi hatua na Mungu? Na Mungu ameyagawa haya ndugu zangu, akampa kila mmoja haki yake, ili baadaye mtu asije akamdhulumu mwenzie. Lakini baadhi ya Waislamu hawataki hukumu ya Mwenyezi Mungu, hawataki hukumu ya Mwenyezi Mungu wao. Kuna baadhi yetu sisi hapa ndugu zangu, kabla tujakuja kuanza kuelezea sababu zinazopelekea watu kudhulumu katika mirathi, kisha tuje tuelezee ni adhabu gani ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia huyu anayekula mirathi kwa dhulma. Unajua, mara nyingi mashallah mashekha wanaongea, wanataja haki ya mirathi. Mtoto wa kiume anapata 2, wa kike anapata 1. Baba akifariki, mume amefariki, amemwacha mke wake na watoto, mke anarithi robo ya mali. Mashekha wanaelezea zile haki za watu, lakini wanaoelezea sababu zinazopelekea watu kudhulumu katika mirathi na adhabu ambaye Mungu amemwandalia yule anayekula mali ya mirathi kwa dhulma. Hapa kuna kazi ndugu zangu, na laiti huyu ambaye anayekula mali ya mirathi kwa dhulma angejua yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia, wallahi angeweza kurudisha haki za watu. Hii dhulma ambayo watu wanafanya katika masala ya mirathi haiwezi kufutwa kwa mtu kwenda haji, wala mtu kwenda kufanya umra, wala haifutwi na mtu kutoa zaka wala kutoa sadaka. Inafutwa kwa mtu kurudisha haki za watu, hiyo peke yake, hakuna njia nyingine. Akatubia madhambi yake na akarudisha haki za watu, huyu atasalimika mbele ya Mungu. Asipofanya hivyo, basi wallahi tutakuja kuona hapa yanaogopesha kwa kweli, ile adhabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia baadhi ya watu. Unajua, kuna watu miongoni mwetu hapa, wao ni Waislamu, wanaswali swala 5, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo wanayafanya si sawa. Afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd. Je, nyinyi mnaamini kwa baadhi ya kitabu na mnakufurisha mengine, mnayakataa mengine? Leo kuna watu katikati yetu sisi hapa ndugu zangu, wanaswali swala 5 na hapo hapo anaendelea kufanya khiana. Kuna watu katikati yetu hapa wanafunga mwezi mzima wa Ramadhani na huku wanadhulumu.
Kuna watu miongoni mwetu hapa wanatoa zaka kila mwaka na huku wanaendelea kula mali ya mayatima. Sasa ndugu yangu, iko wapi ile athari ya ibada ambayo unaifanya wewe? Tuione athari ya swala yako, tuione athari ya haji yako, tuione athari ya qiyamul layli yako, kwa wewe kujirekebisha na kuacha hii dhulma ambayo unaifanya. Ina maana wewe leo umeamua kufanya baadhi ya mambo na mengine ukawa unamkufuru Mungu na unayakataa yote haya. Leo mabinti wangapi, dada wangapi na ndugu wanaendelea kuhangaika maskini na mali yao inaliwa na watu wengine. Kuna watu wanahangaika hapa duniani ndugu zangu. Kuna wengine wamechukuliwa wakapelekwa katika baadhi ya mashule ya mayatima wakatupwa huko. Kuna baadhi ya wazazi wamepelekwa katika old age orphanage, sehemu ya kuwalea watu wazee, kwa sababu kuna haki yao imedhulumiwa huku nyuma, na mtu anaendelea tu anafikiri kwamba yeye ataishi milele. Ndugu zangu, wamekiuka amri ya Mtume SAW na wanaendelea kuifanyia dhulma mirathi aliyoigawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Ndio Mtume SAW anasema Allahumma, katika dua ambayo Mtume amewahi kuomba, na ni dua ambayo inatisha kwa watu ambao wanaokula mirathi ya mayatima na wanawake. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja hizi haki za waratha ambao wanastahili kurithi katika surati Nisa, kwa sababu wengi wa watu ambao wanaodhulumiwa hasa katika masala ya mirathi haya, kwanza ni wanawake, alafu wanaofuata ni mayatima, hasatan wakiwa watoto wadogo. Ndugu zake wakubwa wanawadhulumu watoto wa ndugu yao kwa sababu wao ni wadogo, hawajui kitu, na ndio Mungu akataja. Kwa hivyo sikiza dua ambayo Mtume amewahi kutoa kumbebesha mzigo huyu ambaye anayekula mali ya mirathi kwa dhulma. Mtume wa sallam anasema Allahumma inni uharriju haqqu dhaifaini alyatim walmar'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nambebesha mzigo yule aliyekula haki ya madhaifu wawili, yatima na haki ya mwanamke. Yatima na haki ya mwanamke. Yaani leo ndugu zangu, namna watu wanavyoigawa mirathi, mgao wa dhulma na unyanyasaji, Mwenyezi Mungu ameitaja hii ndani ya Qur'ani. Anasema katika aya iliyokuwa ndefu, anasema wanagawa mgao wa qismatun dhiza bidhad, wanagawa mgao wa dhulma, mgao wa khiana, mgao wa kuonea, mgao ambaye leo inawagawa watu. Hii ndio mgao maana yake, imewagawa watu maana yake. Lakini ndugu zangu, tupate kujua, kabla sijaingia katika kuelezea sababu zinazopelekea watu kudhulumu katika mirathi, mirathi imegonga na imehusisha vitu viwili vikubwa. Kila mmoja wetu lazima afahamu hiyo. Unapoona kuna masala ya mirathi, kuna vitu viwili vikubwa ambavyo vinahusika hapa, na hizi ni vitu vya hatari. Kwanza, mirathi imehusisha mali, na mahali popote kuna mali, hapo ndo mahali shetani anakaa. Hapo ndo mahali kuna hatari ndugu zangu. Ndo Mtume wa sallam katika hadithi ambayo ni sahiha anasema inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Katika kila umma kuna fitna. Watu walijaribiwa nyumati zilizopita kwa fitna mbalimbali. Fitna ya kupenda wanawake, fitna ya kupenda ukubwa, fitna ya kutaka ubabe lakini fitna ya umma wangu ni mali. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innama ya ayyuhalladhina amanu innama auladukum innama amwalukum wa auladukum fitna, enyi mlioamini nyie, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna kwenu nyinyi. Kwa hiyo mahali popote kuna mali, hapo ndo mahali shetani anakaa, na atakuja kuwavuruga na ameshawavuruga wengi katika familia zao. Na mirathi naye inagusa jambo la pili ambayo ni jambo kubwa. Unaposikia kuna masala ya mirathi, inagusa masala ya haki.
Kuna haki za watu hapa, ndugu zangu. Usifikiri kwamba hii ni yako wewe. Mwenyezi Mungu tayari ameshawapa watu haki zao, na hakuna kitu kibaya kama mtu kula haki ya mwenzie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl. Mwenyezi Mungu anawaamrisheni kurudisha amana za watu kwa watu wenyewe. Hii ni amana ambayo umekabidhiwa wewe, ndugu mkubwa, wewe ambaye leo unaigawa mirathi kwa dhulma, ikiwa wewe ni mama, ikiwa wewe ni baba, ikiwa wewe ni mjomba, ikiwa wewe ni ndugu. Mungu anakuamrisha urudishe amana za watu kwa watu wenyewe. Sasa ndugu zangu, tuingie kwa haraka haraka, kwa sababu mada ni pana ya ajabu. Hatuwezi kumaliza kila kitu. Katika maudhui ambaye mashekhe wamewahi kuandaa na wengi wameiacha katikati, ni hii maudhui ya mirathi, namna ilivyokuwa pana, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kuwa ni nyepesi ili mgogoro usitokee katika jamii. Sababu ya kwanza ambayo inaipelekea leo watu kula mirathi katika mgogoro wa mirathi ni dhuful iman, ni udhaifu wa imani. Mtu mwenye imani, ndugu zangu, hawezi kula mali kwa khiana, hawezi kuwadhulumu ndugu zake, hawezi kuwadhulumu watoto wa dada yake, watoto wa ndugu yake, hawezi kufanya hivyo. Ukimwona mtu anadhulumu, upate kujua huyu imani yake iko chini ya viatu vyake, iko chini ya viatu vyake. Ndio unaona leo imepatikana katika tarehe, wakati wa nyuma kule, kuna baadhi ya watu, hata wakati wa maswahaba ridwanullah alaihim, kuna watu katika wacha Mungu ambaye waliwahi kuambiwa kwamba wewe umekula mali ya yatima. Manake ililetwa chakula bila yeye kujua maskini kwamba hii chakula ni ya yatima, akala. Baada ya kula akaambiwa, wewe una habari bwana, hii chakula ulichokula ni yatima. Basi huyu bwana kwa ucha Mungu na imani aliyokuwa naye hakuweza kulala, akawa anaingiza kidole kinywani huko, anajitapisha tu, anajitapisha na huko analia, kwa sababu anajua hapa ndo mahali pa hatari. Hapa ibada zote ambayo tunazifanya sisi inategemea hapa. Ndugu yangu, wewe unakula haramu, alafu unatarajia wewe ni mtu mwenye ibada, uwe ni mtu mwenye imani. Haiwezekani, imani yako itazorota tu. Ndio unaona wema waliotangulia zamani, ndugu zangu, mume anatoka nyumbani anakwenda zake kazini, anakuja mke wake na watoto wake wanakuja kumuaga pale mlangoni. Mke wake anamwambia mume wake, au watoto wanamwambia baba yao, ya abana ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi, wala tut'imna haram, wala usijaribu hata siku moja kutulisha chakula cha haramu hapa. Kisha hawa watoto wanamwambia baba yao, inna nasbir ala aljuu wala nasbir ala an-nar, sisi tuko tayari kusubiri kwa njaa, tuko tayari kusubiri kwa hilo, wala haina tatizo hilo, lakini hatuko tayari kusubiri ndani ya moto wa Jahannam. Hawa ni watu wenye imani ya hali ya juu sana. Walipoambiwa hii ni amri ya Mungu, pale pale mtu anashtuka na rudi nyuma, anasema sami'na wa ata'na. Leo kuna baadhi ya watu leo, ndugu zangu, ni Waislamu, tunaishi nao, ni familia moja, lakini wana tabia za Kiyahudi. Mwenendo wao ni mwenendo za maadui wa dini, kama Mwenyezi Mungu alivyopitia kwa Nabii Musa alayhi salam. Walipopewa zile amri zao, mtu anaambiwa hii ni amri ya Mungu. Kwa Mayahudi hawa wanasema, wanamwambia huyu Nabii Musa, sami'na wa asaina, tumesikia na tumeasi. Maana yake hawana imani hawa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin, waambie hawa, ikiwa imani yao ndo hiyo, basi imani hii imewaelekeza mahali pabaya ya ajabu, ikiwa kweli wao ni waumini. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye leo imani yake ni dhaifu, huyu ndo ambaye atafanya khiana, ataonesha mimi ndo mkubwa hapa, mimi najulikana na baadhi ya watu, hakuna mahali mtanipeleka mimi. Mtu mwenye imani hawezi kuzungumza hivi, hawezi.
Sababu ya pili ambayo imewapelekea watu wengi leo kula mali ya mirathi kwa dhulma ni ukosefu wa elimu, hasatan elimu ya dini. Kuna watu wengi hapa ndugu zangu, hata madrasa hawakusoma. Wengine wacha madrasa, hata shule ya kizungu pia hawakwenda, na yeye ndo anajifanya anajua kuliko watu wote. Kumbe hakuna mtu mjinga kama yeye. Akiwa mbele ya watu anawaonesha watu, bana, mimi najua kila kitu. Yeye ndo ambaye anawaonesha hata wale wasomi wenyewe, anawaelekeza wao. Manake hii ni katika alama ya kiyama ndugu zangu. Majahil, watu ambaye hawakusoma dini wala madrasa wala alif be, wao ndo wanajifanya kwamba wao ndo ambao wanajua kuliko watu wote. Na hii ni msiba mkubwa sana ndugu zangu. Ya laiti wangelijua, wangelikuwa na elimu ya dini yao, wakajua hatari ya mtu kula mirathi, wallahi angerudi nyuma na akaweza kumwogopa Mwenyezi Mungu. Unajua katika masala ya mirathi, katika hizi aya za mirathi katika surati Nisa, Mwenyezi Mungu ametaja vitu viwili vya hatari. Kwanza, baada ya kueleza haki za watu wote, haki ya babu, haki ya nyanya, haki ya baba, haki ya mama, haki ya mume, haki ya mke, haki ya mtoto wa kike, haki ya mtoto wa kiume, haki ya ndugu na haki ya dada. Baada ya Mwenyezi Mungu kuelezea haki za watu wote watapewa nini, akasema Mwenyezi Mungu, wasiyatun min Allah. Hii ni wasia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe lao baba yako mzazi atawacha wasia nyuma, utaichukua kwa uzito gani ndugu zangu? Na utawakanya mandugu zako, jamani, hii ni wasia wa mzee, msijaribu kuichezea hii, itatuletea matatizo hii. Lakini wasia aloacha Mungu, kwa sababu wewe hujui, huna elimu, hujali hiyo, unaikiuka, unakwenda kinyume nacho. Lakini katika jambo la hatari ambayo Mwenyezi Mungu ametaja katika hizi aya za mirathi, miongoni mwa aya mwisho Mwenyezi Mungu anasema, alipoelezea haki za watu wote, Mwenyezi Mungu akasema, tilka hududullah, pateni kujua hii ni mipaka ya Mungu, na mtu yoyote ambaye atakayechupa mipaka ya Mungu, huyu ndo ambaye ameidhulumu nafsi yake. Wewe leo ukichupa mipaka tu ya serikali mfano au daula, ukaenda kinyume na mipaka ambayo serikali imeweka, unatarajia serikali itakuchukulia hatua gani? Itachukuliwa hatua, na inategemea ni kuchupa mipaka katika eneo gani, katika nyanja gani, na hatua yako wakati mwingine inaweza kuwa kubwa sana. Lakini mipaka ya Mungu ndugu zangu, wewe leo ukaenda kinyume nacho, unatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuchukulia vipi na atakuadhibu namna gani? Atakuadhibu vibaya sana. Na hii ni moja katika baadhi ya mambo ambayo inamngojea yule mtu aliyodhulumu katika mirathi. Kuchupa mipaka ya Mungu, hiyo peke yake anastahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua ndugu zangu, leo kila mmoja wetu ni lazima ajue masala ya mirathi haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini ndani ya Qur'ani, ili asije akadhulumu hata siku moja. Leo kuna sheria nyingi ya mirathi ambaye kila mmoja wetu anapaswa kujua kabla baba hajafariki, au kabla ya mtu kutaka kurithi mali ya aloacha, upate kujua kuna sheria ambaye Mungu ameshaweka hapa tayari. Ndugu zangu, ukikiuka sheria hizi unatafuta matatizo katika maisha yako, na mbele ya Mungu utakuwa katika hali mbaya sana. Leo watu wengi hawajui sheria ya mirathi, wanazungumza ovyo ovyo tu. Leo mfano tunapozungumza sisi, kuna sheria nyingi hapa. Mfano, baba amefariki, ameacha baadhi ya ardhi, ameacha baadhi ya manyumba, ameacha mali. Tukaamua mfano kumchagua mmoja katika ndugu yetu sisi ndo asimamie hii mali. Hii katika sheria inaitwa wakala, kizungu wanaiita power of attorney. Maana yake sisi mandugu wengine tuko labda katika nchi zingine, hatuna nafasi ya kuja hapa kurithiana, bwana tumwachie huyu ndugu mmoja asimamie mali ya mzee. Unajua sheria ya wakala inasema nini ndugu zangu? Ni kwamba hawa mandugu zote ambaye ni waratha ni lazima waende wakasaini mbele ya hakimu au mbele ya kadhi.
kwamba tumekubali kumpatia huyu bwana wakala, yeye ndo atakuwa msimamizi wetu. Si kwamba wewe ni ndugu mkubwa unasimama tu bwana, unakwenda unawasainisha watu au unafanya mambo ya kijanja janja, alafu baadaye ije isemekane kwamba so mlisaini jamani, kumbe hakuna mtu ambaye alikupatia wakala wewe. Ndio unaona hii ni hatari ambayo leo baadhi ya watu wanaingia ndani yake. Ndugu zangu, mtu anajitwika wakala ambaye hajawahi kupewa, kwa sababu yeye ndo mkubwa, hao wengine ni wadogo, watanipeleka wapi hao? Na hii ndo maana nyingi inafanyika hivi. Ndugu zangu, unamkuta mtu ni ndugu mkubwa, unamkuta mtu ni mjomba, unamkuta mtu ni mama amewadhulumu watu wake wengine. Tutakuja kuyaona hapa ndugu zangu, wajomba wamewadhulumu mandugu zao. Imewahi kutokea haya, mara nyingi inatokea haya. Leo mfano ndugu zangu, wewe umeshachaguliwa kwamba wewe ndo wakala wetu. Mfano, mzee amewacha nyumba, amewacha ardhi, amewacha mali. Hii mali nitakana kuuzwa ili tuweze kurithiana. Unajua sheria ya kuuza hii mali inasemaje? Hauwezi kuuza wewe mwenyewe ukiwa peke yako ndugu yangu, unatafuta mlango wa fitna. Baba yenu amewaachia hii nyumba, tunataka kuuza, basi tutawahusisha wale waratha wote, pamoja na kwamba wewe ndio wakala wao. Hauwezi kuuza ukiwa peke yako, na ikiwa hawawezi kuja kwa sababu wako mbali ama hawana nafasi, watawatuma wawakilishi wao. Tutaangalia sasa, jamani, tumeamua kuuza hii nyumba, sawa, kila mtu atasaini, na yule ambaye yuko mbali ataleta barua ya wakili na affidavit kwamba nimekubali hii nyumba iuzwe. Si mambo ya kuzungumza kwa mdomo. Na tukishakubaliana sisi sote kwamba tumekubali hii nyumba, hii ardhi iuzwe, sasa sote tuje na wawakilishi wetu, tuingie sokoni, tuangalie bei yake ni ngapi. Si wewe mtu mmoja ndio utakayetoa bei, hapana. Unataka kufungua mlango wa fitna, na ndo mandugu wakubwa wanafanya hivyo ndugu zangu. Mtu anakwenda anauza mali yeye akiwa peke yake, anakuja anawaambia watu, bwana, hii mali nimeuza pesa fulani, kumbe yote ni urongo. Tuingieni katika soko, tuangalie bei ya hii nyumba, bei ya hii ardhi ni pesa ngapi. Baada ya kuingia sokoni, kuna bei aina mbili. Kuna bei ya chini kwa chini ambayo kwa Kiingereza inaitwa black market, alafu kuna bei ya serikali. Bei ya serikali inasema hii nyumba ni milioni 100, na bei ya chini kwa chini inasema hii nyumba bei yake ni milioni 200. Sasa tunakubaliana sote kwa kupiga sign kwamba tumekubaliana kwamba hii nyumba iuzwe shilingi milioni 200. Sasa nani ambaye atakainunua? Angalia sheria ndugu zangu, watu leo hawaelewi mambo ya elimu ya dini yao. Hii yote Mwenyezi Mungu na mtume wake wameweka haya ili kuepusha fitna. Tumeshaamua kuuza, nani ambaye atakainunua? Tunakubaliana wote. Mfano, atajitokeza mmoja katika sisi ambaye ni waratha, yeye ana uwezo, akasema bwana, mimi nitanunua. Tutamkubalia kwamba anunue, kwa sababu akinunua yeye, akipata yeye, tumepata sisi. Hawezi kututupa huyu, na bora ibakie katika familia yetu kuliko kwenda nje, na bado yeye pia atalipwa mirathi yake. Hizi ndo baadhi ya vitu ambavyo Waislamu wanatakana wayafahamu ndugu zangu. Si wewe unakwenda unauza mwenyewe kwa bei ambayo unaijua wewe mwenyewe, alafu unakuja unaanza kuwagaia watu, unawaambia ni mirathi yako, sign hapa. Haiendi hivyo ndugu zangu. Hii zote, kuna baadhi ya watu wamejiingiza kwenye fitna kubwa, alafu siku ya kufa kwake ndo anakuja anaanza kulia, anawaita mandugu zake na dada zake, anawaambia jamani, naombeni msamaha. Msamaha kwa makosa gani? Kumbe kuna khiana alifanya hila. Hawezi kuwaambia, anaona aibu, na ndo anaelekea kufa. Sasa kuna mzigo mkubwa sana ambayo Bwana ameyabeba ndugu zangu. Kuna mzigo mkubwa sana ambayo Bwana ameyabeba. Unajua leo kuna baadhi ya watu kwa sababu ya kukosa elimu, mtu anaweza kasimama mzee baada ya kufa, mali hii inatakana kurithiwa, wameamua wakati wa kurithi, wanasimama baadhi ya mandugu kwa sababu hawana elimu, wanasema bwana fulani ana haki ya kurithi. Wengine wanachukua rai kwa baadhi ya mashekhe ambaye vile vile hawajui masala ya elimu ya mirathi haya, wanasimama wanasema bwana wajukuu hawana haki hapa. Unajua wajukuu ambaye ni wajukuu
wa baba ya baba yetu. Mfano, mimi nina ndugu zangu, baba yetu amefariki. Ndugu zangu, mimi na ndugu zangu wote tuna watoto wetu. Hawa watoto ndo wanakuwa wajukuu wa baba yetu. Sheria inasema nini kuhusiana na hawa watoto ambaye ni wajukuu wa baba yetu, ambaye ni baba zao? Hawa wajukuu, kuna kipindi ambaye sheria inawarithisha na kuna kipindi inakuwa ni haramu wao kurithi. Wewe kama Muislamu ni lazima ujue hiyo, usije baadaye ukawadhulumu hawa wajukuu. Unajua, ikiwa babu alifariki, baba yetu sisi alifariki, sisi sote tukiwa tuko hai, watoto wake wote wako hai, na hawa watoto wake naye wana watoto wao, hii mali ilikuwa inatakana kurithiwa, lakini tukachelewa kurithiana ile mali. Watoto naye mmoja baada ya mwingine wakaanza kufariki, na hawa watoto wameacha watoto wao. Basi hawa watoto ambaye ni wajukuu wa mzee wetu wana haki ya mirathi ya babu yao, wana haki ya mirathi ya wazazi wao, kwa sababu nyinyi ndio ambao mmechelewesha mirathi. Lao wazazi wao wangekuwa wamerithi, hao wangekuwa wamechukua mali ya wazazi wao. Sasa hapo wajukuu wana haki. Lakini mfano, babu yetu ana watoto wake, katika watoto hawa mmoja wao akafariki, na huyu mmoja na yeye vile vile ana watoto. Huyu mmoja amefariki kabla ya babu yao, babu yao yuko hai. Basi hawa watoto wajukuu watakuwa hawana haki ya babu yao, mali ya babu yao, kwa sababu baba yao amefariki kabla ya wakati ya mali ya kurithiwa imeshafika. Unajua, katika masharti ya kurithishwa mali ni mpaka yule anayerithiwa afariki mwanzo. Sasa hajakufa, lakini katika hali kama hii, yule ambaye babu, unajua katika mali yake yote, huyu babu ana uwezo wa kufanya wasia, na hii wasia ni thuluthi ya mali. Mfano, pesa zinazorithishwa ni shilingi 100 mfano, basi huyu babu ana haki ya kutoa wasia kwa thuluthi ya hii mali ya shilingi 100. Shilingi 100 maana yake ni shilingi 30. Shilingi 70 ana haki juu yake, hawezi kutoa wasia juu yake, hii ni mali ya kurithiwa. 30 ndio atatoa wasia. Mfano, bwana, mimi naomba mnichimbie kisima, naomba mnijengee msikiti, mimi nina deni ya fulani ilipwe. Wasia, hao watoto wa mtoto wangu wapewe hii shilingi 30, wasiachwe bure. Hii ni wasia, kabla hajakufa inaruhusiwa hiyo kisheria. Atawapatie kama zawadi, si kama mirathi. Au sisi ambaye huyu ndugu yetu alifariki kabla ya mzee wetu na ameacha watoto, na hawa watoto hawastahiki mirathi, baada ya kurithishwa mali kila mmoja akapata yake. Sasa hapa naye tuseme, jamani, kuna watoto wa ndugu yetu hapa, mnaonaje kila mmoja wenu atoe milioni 1 tuikusanye, tuwape hawa watoto, tuinue maisha yao. Leo kuna baadhi ya ndugu zangu hawana rahma na watoto wa ndugu zao. Anakuambia, bwana, hiyo si katika kazi yetu bwana. Yuko radhi kumchukua huyu mtoto ampeleke katika shule ya mayatima akae huko, hakuna mtu anamwangalia, hakuna mtu anamjali, kuliko yeye kumjali mtoto wa ndugu yake. Katika sababu nyingine ambayo leo inaipelekea dhulma ya mirathi, ndugu zangu, ni watu kuchelewesha kurithiana kwa muda mrefu. Unajua, baba anapofariki na amewacha mali ya urathi, pale anapofariki, sekunde ile mali inahama kutoka kwake, inakwenda inakuwa ni mali ya ushirika pale. Ndio unaona sisi tumetoka makaburini kumzika mzee, tunaporudi nyumbani tunakaa chini, jamani, mandugu na madada na mama yetu yuko pale, mfano, bwana, turithiane hii mali, si aibu, turithiane. Kuna baadhi ya watu watasema, jamani, hata mzee maji yaliyooshwa hajakauka kaburini, sanda yake bado iko nzima, mnaanza kugombania mali ya mzee, si aibu.
Kuichelewesha hii ndio aibu. Wengine wanasema tungojeeni mwaka basi kwanza mzee apumzike bwana. Mpate kujua hapa mnafungua mlango mbaya. Leo kuna baadhi ya familia mirathi imecheleweshwa zaidi ya miaka 40 ndugu zangu. Mirathi imecheleweshwa mpaka wale wanaostahili kurithi wameshakufa, matatizo imerudi kwa wajukuu. Wajukuu nayo wanaanza kufa mmoja baada ya mwingine. Matatizo sasa inarudi kwa watukuu. Na bado inaendelea tu. Sasa kuichelewesha mirathi ni kufungua mlango wa dhulma uanze hapa ndugu zangu. Ndio mwisho wake watu watatafuta ujanja mwingi. Ile mali baba amefariki, ndugu yangu pale pale. Unajua kuna baadhi ya watu wanakuja na imani, kweli ana imani yeye na mandugu zake. Anasema bana mzee amefariki, basi wewe ndugu yangu endelea kuishi katika nyumba yetu hii. Mimi ni ndugu yangu bana. Mimi sina matatizo yoyote bana. Bana ile kiwanda ya mzee bana wacha iendelee kufanya kazi. Fulani achukue haki yake pale. Kweli wewe una nia nzuri na mandugu zako, lakini upate kujua mambo mawili ndugu zangu. Jambo la kwanza, upate kujua sheitani yuko katikati yenu na atakuja kuwavuruga na hii mali. Na pili, sio kila mmoja katika mandugu zako ana nia kama yako. Kuna wengine sasa hivi anafikiria ni vipi atapata stakabadhi ya title deeds, aende nazo ardhi house akabadilishe kila kitu. Na hii tutakuja kuona mtu ambaye leo anaibadilisha ardhi ya Mungu, anaibadilisha mirathi ya Mungu. Mungu amemwandalia nini mtu kama huyu? Mungu amemwandalia nini mtu kama huyu? Tutakuja kuyaona. Kuna baadhi ya watu leo unafikiria kwamba ni mandugu zako, kweli ni mandugu zako, unawatakia kheri, lakini wao hawana nia kama yako. Sasa hivi wengine wanafikiria ni namna gani mimi nitawaua hawa mandugu zangu, hii mali yote ya mzee nichukue mimi. Kuna wengine leo wameshafika mpaka kurogana ndugu zangu, wamepelekana kwa wachawi, wamemfanya ndugu yake akawa wazimu, anaokota vikopo barabarani ili mali yote achukue yeye. Hii yote ni madhara ya kuchelewesha mirathi. Ndio unaona pale mzee anapofariki tu, hii mali nitakana kurithiwa ndugu yangu. Hakuna kucheleweshwa hapa. Hata kama wewe una nia nzuri na mandugu zako, ili undugu wenu ubaki mahali pake, msije mkakata undugu, hii mali nitakana kurithiwa. Mungu ndivyo alivyoshapitisha. Mzee akifa, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Mwenyezi Mungu anawahusieni nyinyi kuhusiana na hii mali ndugu zangu, katika masala ya mirathi, ili undugu wenu ubaki salama na msije mkakatana hapa ikatokea fitna kubwa, hii mali irithishwe ndugu zangu. La sivyo itakuja kutokea matatizo. Ndio unaona katika familia baadhi ya watu wamesoma kizunguzungu, mambo ya dini hawana. Sasa matokeo yake anajaribu kuyapitisha haya mambo kizunguzungu, hafati mambo ya dini. Wacha kwanza anatumia diplomasia, wacha mali ya mzee iendelee, wacha kiwanda cha mzee kiendelee. Kumbe hajui anafungua mlango mbaya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauliza ndani ya Qur'an, alaysa minkum rajulun rashid, hakuna miongoni mwenu mtu alioongoka katika familia akawaongoza watu wengine? Unajua katika kila familia ni lazima ipatikane mtu mmoja angalau ambaye ameisoma dini na anaifahamu dini ili kuwaongoza watu wengine. Ikikosekana angalau mtu mmoja ndugu zangu, hiyo familia imekwisha. Ndio rai kama hizi sasa zinaanza kutoka. Mtu anatoa rai za kijingajinga hapa, alafu anajiona kwamba yeye ni mtu ana busara sana. Kumbe hakuna mtu mjinga kama yeye. Katika sababu nyingine ambayo imepelekea mgogoro wa mirathi, nimeambiwa kama na dakika 20, acha twende mbio kidogo tumalizie. Ni watu leo kufata baadhi ya mila na upotovu ya mababu na wale waliotangulia. Kuna baadhi ya watu hapa wako tayari kufata mila zao hata kama itamaana ni kuivunja sheria ya Mungu. Kuna watu hapa mila zao inasema mwanamke haruhusiwi kurithi mali ya baba yake. Sasa wanakubali wao kuifata mila yao ndugu zangu. Kuna watu ambaye leo wanafata wasia ya baba yao ambaye alitoa kabla hajafa, na wasia yenyewe ni wasia batil.
Baba kabla ya kufa akasema, hii nyumba yangu itachukuliwa na mke wangu. Yule mtoto fulani ambaye hanisikizi mimi hana haki katika mali yangu mimi. Hii wanazuoni wameita ni wasiyatu batil. Maana yake ni wasia ambaye haina maana, hairuhusiwi, ni haramu kufuata wasia kama hii. La wasiyata liwarith. Huwezi kuwarithisha watu mali ambaye tayari Mwenyezi Mungu asharithisha. Unakuja unasema huyu afai, huyu anafaa. Haiwezi kufuatwa hiyo, hata kama imeandikwa. Itafuatwa ile ya Mungu. Lakini leo kuna baadhi ya watu wanakuja wanadhulumu kwa sababu ya mila yao. Na hii tumewahi kuhudhuria katika baadhi ya vikao, ndugu zangu. Utashangaa watu waliozaliwa ndani ya dini wanavyogombania mali ya mzee wao, wanasema huyu fulani ana haki kwa sababu yetu alitukataza. Wanasema wanawake katika mila yetu hawarithi. Ndugu yangu, pata kujua mila kama hii inafaa kuchukuliwa ikatupwa kwenye shimo, na ni haramu kuifuata mila kama hii. Mila yoyote ambayo leo inaigongana na sheria ya Kiislamu, hiyo mila ni haramu mtu kuifuata. Na upate kujua mwanamke anarithi katika hali zote katika sheria ya Kiislamu. Anarithi akiwa mtoto mdogo ananyonya, anarithishwa. Anarithi akiwa mwanamwali ndo anaanza kuwa mkubwa. Anarithi akiwa mwanamke, ashakuwa mwanamke sasa mtu mzima. Anarithi akiwa mke, na anarithi akiwa mama, na anarithi akiwa nyanya. Tena kuna kipindi katika sheria ya Kiislamu inategemea ni watu wangapi mzee amewawacha nyuma katika watoto wake na watu ambao wanaomrithi. Huyu mwanamke wakati mwingine anarithi zaidi kuliko hata wanaume. Zaidi. Watu wengi wanaangalia haki ya mtoto wa kike na wa kiume tu. Lakini kumbe subhanallah, huyu mtoto wa kike Mungu amemweka juu kwa kweli. Ndio unaona leo kuna baadhi ya watu wanafuata mila za wazee wao, wanafuata desturi ya wazee wao, wanafuata dhulma iliyofanywa na wazee wao. Mwenyezi Mungu katika aya ndefu anauliza, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Hata kama wazazi wao hawa walikuwa hawana akili wala hawakuongoka, yeye atawafuata kipofupofu tu. Katika miongoni mwa sababu ya kuliwa mirathi na kuleta mgogoro katika masala ya mirathi ni aljatha wa tama, ni tamaa. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu katika familia wanatamaa kupita kiasi, na hii tamaa ilimuua fisi. Ndugu yangu, alikuwa anataka zote manake. Leo ndugu zangu, kwa taarifa yako, kuna baadhi ya watu miongoni mwetu hapa wanakula lakini hawashibi, na kila wakishiba ndo wanasikia njaa zaidi, anataka zaidi. Hao watu tuko nao katika familia. Wewe utashangaa namna unavyoona watu hawa wanavyopapia. Unashangaa hii mali yote ataipeleka wapi? Ndugu zangu, tamaa imewaangamiza wengi. Wewe leo uliwahi kumwona mtu amezikwa na nyumba yake? Hakuna mtu amewahi kuzikwa na nyumba yake hapa. Uliwahi kumwona mtu amezikwa na gari yake? Umewahi kumwona mtu amezikwa na akaunti yake ya benki? Yote haya atayaacha hapa duniani. Kuna watu leo tamaa walizonazo ndugu zangu, ile mali walizonazo hawawezi kumaliza yeye na familia yake, hata kama wataishi miaka 100 inayokuja. Ni nyingi kupita kiasi, na bado anataka kuongeza nyingine na nyingine na nyingine. Hii yote anafungua mlango wa fitna. Ndio Mtume wa sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, Mtume anasema mal faqru akhsha alaikum, mimi siogopei kwamba nyinyi Waislamu mtakuja kuwa maskini. Hamwezi kuwa maskini nyinyi, wala hamwezi kuwa mafakiri. Lakini Mtume anasema walakin akhsha alaikum ad-dunya, lakini mimi nahofia kwenu nyinyi, Mwenyezi Mungu atawafungulia hii dunia, mtaipenda dunia kupita kiasi. Fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatuhum, kisha mkaigombania hii dunia kama walivyoigombania waliokuwa kabla yenu. Kuna watu ambao walipita kwenye dhulma ambayo wewe sasa hivi unaipitia wewe, na mwisho wao waliangamia, na nyinyi vile vile mtaangamia kama walivyoangamia wao, kama walivyoangamia wao. Leo kuna watu wanatamaa sana katika dunia hii. Ndugu yangu, tosheka
na ile kidogo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia inakuridhisha, inakukimu maisha yako, na Mwenyezi Mungu anakuridhia na watu wote wanakuridhia. Hiya alqanaatu fahfadhha takun aghna nnas, huku ndo kukinai ndugu yangu, hifadhi hiyo, utakuwa tajiri kuliko watu wote. Lau lam takun laka illa rahat albadani, hata kama utakuwa huna chochote katika dunia hii isipokuwa wewe una afya nzuri, wewe ni tajiri kuliko watu wote. Wandhur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi qutni wal kafani, waangalie wale ambao waliikusanya hii dunia kwa mkusanyiko wote, wakaibeba wakaileta upande wao. Je, waliwahi kuondoka hapa duniani na hizi mali yote ambao wameikusanya? La, isipokuwa waliondoka na sanda na pamba ambayo ilitiwa kwenye pua yao na masikio yao. Hii ndio ambao waliondoka nayo duniani. Kwa hivyo tamaa, ndugu zangu, imewapeleka watu wengi leo kudhulumu. Yeye mwenyewe utamkuta huyu bwana ana mali, mashallah, Mungu amemfungulia, alikuwa hana haja ya kufanya hii dhulma. Ndugu yangu, hii yote ni mahisabu ambayo anayakusanya, atakwenda kuulizwa mbele ya Mungu. Kuna watu leo itawachukua miaka 500 kuhesabiwa mbele ya Mungu. Ndugu zangu, watu watakuwa wameshaingia peponi, yeye bado anahesabiwa tu, na hasatan ikiwa ni mali ya dhulma. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo hizi ni baadhi tu ya sababu ambayo nimeitaja, kwa sababu naona nimebakia dakika 10. Wacha tuingie katika ile adhabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia hawa ambao wanaokula mirathi kwa dhulma. Wailun liman akala almirath bidhulm, wanasema wailun ni wadin fi nari jahannam, yani ole wao. Ina maana nyingi. Ya pili, wailun maana yake ni shimo ndani ya shimo ya moto wa jahannam. Moto wa jahannam yenyewe ni shimo, lakini kuna shimo nyingine ambayo wamechimbiwa hawa ndani ya moto wa jahannam, wanaokula mali ya mirathi kwa dhulma. Ndio unaona hapa, ndugu zangu, kuna nukta muhimu sana ambayo nitaka niwatajieni, hasatan kwa hawa wanawake wananisikiza kwa makini sana. Leo baba anafariki, watu wanakusanyika, wale mandugu wanataka kurithiana mali, wanasimama baadhi ya wanawake, na hii imeshatokea mpaka mahakamani. Wanasema bwana, sisi hatutaka kurithiana kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu ya Kiislamu, tunataka turithiane mahakamani. Wanasema hii sheria ya Mwenyezi Mungu inadhulumu, inampatia mtoto wa kiume 2, sisi tunapewa 1. Hatutaki hiyo, tunataka turithishwe nusu kwa nusu, sawa kwa sawa, kama wanavyosema Waswahili, pasu kwa pasu. Na mtu yoyote ambaye anayetamka hivi, ndugu yangu, kwamba yeye hataki sheria ya Mungu, anataka sheria ya mahakamani, huyu ameshakuwa kafiri, lazima alete shahada upya. Imeshamtoa katika sheria ya Kiislamu, imeshamtoa katika sheria ya Kiislamu. Kama leo unavyoona hizi sheria zetu duniani, ndugu zangu, imeshapitishwa katika nchi nyingi tu, sijui katika nchi yetu hii, kwamba mwanamume anapomuoa mwanamke, alafu katika ile maisha yao ikatokea kwamba wakagombana, mume akatoa talaka, basi mwanamke anakwenda mahakamani, mahakama inamuita huyu mwanamume, hii mali inagawanyishwa nusu kwa nusu, na huyu mwanamke alimpata mwanamume huyu na hii mali. Hii ni dhulma, ndugu zangu. Sheria kama hii ni sheria ya dhulma na khiana. Wewe mwanamke huna kitu hapo, isipokuwa huyu mwanamume labda akuachie tu, akupe kama zawadi, bwana, tuliishi vizuri, chukua hii. Lakini umempata mwanamume na mali yote ni yake yeye. Ikiwa labda ni biashara mulianzisha pamoja, ni masala mengine. Kweli hapa itakuwa nusu kwa nusu. Tumejenga nyumba hii kwa pamoja, nusu kwa nusu, itabidi iuzwe,
tugawane, lakini umempata huyu mwanamme, mali yote, utajiri wote ni yeye. Wewe labda mwanamke ulimkubali huyu mwanamme kwa sababu ya mali yake. Kuna baadhi ya wanawake ambao wanawakubali wanaume kwa sababu ni tajiri, huyu amempata na Mercedes Benz, anaishi katika mtaa wa fahari, nyumba ambayo anaishi mashallah ina room zaidi ya 10. Amemkubali kwa sababu hiyo, anampa pesa nyingi, alafu eti inapotokea talaka anakimbia mahakamani, anataka wagawanyishwe imani nusu kwa nusu. Sheria kama hii ni haramu mtu kuifuata. Hawa madada zetu lazima wajue hiyo, hata kama itapitishwa katika baadhi ya nchi, hata kama katika nchi zetu hizi ni haramu mtu kufuata sheria kama hii. Sasa hebu tuangalie kwa haraka haraka, nimebakisha dakika 10. Adhabu ya mtu ambaye anayekula mali ya mirathi kwa dhulma. Ndugu yangu, wewe fikiri lau utafariki wewe, kisha baada ya mwili wako kuoshwa, ukavishwa sanda, ikatiwa ndani ya jeneza, ikaletwa msikitini. Kabla ya imamu wa msikiti kuswalia maiti yako, akageuka akawaangalia wale waswaliji, akawauliza swali, akawauliza, jamani, kuna mtu yeyote ambaye anamdai huyu maiti? Akasimama ndugu yako akasema, bwana, mimi namdai mali ya mirathi. Wewe utakuwa na salama gani ndugu yangu? Na hapa ushakufa, utalipa vipi? Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa inakuja jeneza msikitini, kabla ya kuiswalia anawauliza maswahaba, kuna mtu yoyote anamdai huyu maiti? Ikisemekana ndio, basi Mtume anatoka anaenda zake, anawaambia maswahaba, sallu ala sahibukum, mswalieni ndugu yenu huyu. Unajua kwa nini? Kwa sababu huyu bwana anayo haki za binadamu. Unajua kuna wewe lao una muasi Mwenyezi Mungu, unamfanyia mabaya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza kasamehe, lakini dhambi ambayo umemkosea binadamu mwenzako, Mungu haingilii hapo. Ndio maana Mtume anatoka, ndugu yangu. Sasa wewe fikiri, mandugu zako wakasimama katika jeneza lako, wakamwambia imamu ya msikiti, sisi tunamdai huyu bwana. Kwanza ni sifa aina gani hii? Umeacha dhuria aina gani? Na wewe mbele ya Mungu, ndugu zangu, utakuwa mashakani. Katika madhara na adhabu ambayo ameandaliwa huyu anayekula mali ya mirathi kwa dhulma, ni yeye itasababisha dhulma yake hii kuikata kizazi, na yeye ndo ambaye amesababisha. Na mtu yoyote ambaye anayekata kizazi, huyu hatoingia peponi. Hadithi katika Sahih Bukhari, Mtume wa sallam anasema, la yadkhulu ljannata qati'un, katika riwaya la yadkhulu ljannata qati'u rahim, hatoingia peponi mtu yoyote ambaye anayekata kizazi, ukawakata mandugu zako. Ama wewe ndo ambaye ukasababisha mandugu hao wakatengana kwa sababu yako wewe. Yeyote ambaye anayesababisha familia kuzoroteka, ndugu yangu, apate kujua kwamba amebeba mzigo mkubwa sana, na peponi hatoingia. Sasa ikiwa wewe hutoingia peponi, hizi ibada zote ambao unazifanya zitakwenda habaa manthura. Na malengo yetu sisi, ndugu zangu, kuishi hapa duniani, moja katika malengo makubwa ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana ni atuingize peponi. Wewe leo kwa sababu ya dhulma yako hii hautoingia peponi, kwa sababu kwanza umeivunja kizazi. Watu wakaacha kusemezana, wakaacha kutoleana salamu, wakatishana, wengine wakapelekana mahakamani, ikawa ni uadui mkubwa. Leo kuna makesi ngapi kwenye mahakama ndugu zangu? Makesi yamechukua miaka. Mahakama ya kadhi, mahakama kuu ya nchi zetu hizi, watu wanadhalilishana ndugu zangu. Na sheria ya Mungu ilikuwa pale watu wafate tu waweze kuyatatua matatizo haya. Lakini miongoni mwa adhabu ambayo atakayepata huyu mtu alokula mirathi kwa dhulma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlaani, waliyadhu billah. Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, la'ana Allahu man ghayyara manara al-ard,
Mwenyezi Mungu amemlaani mtu yoyote ambaye atakayebadilisha misingi ya ardhi. Kubadilisha misingi ya ardhi maana yake ni nyingi. Ukaenda wewe ukabadilisha ile misingi yake, ukatoa ukaweka sehemu nyingine, wengine ili ionekane ardhi ya mzee ni hii, sio hii, kumbe nyingine ushachukua wewe kwa khiana. Au ukaenda ukabadilisha makaratasi, ukaenda kwa ardhi house kule, title deed ikabadilishwa, ukachukua faili ya mzee ikatiwa mabarua za urongo pale kwamba umesharithisha watu, kumbe wewe mwenyewe unajua wazi kwamba hii ni urongo na ni khiana. Allah amemlani ndugu zangu, na hii mtu yoyote ambaye anaibadilisha stakabadhi za ardhi kwa njia ya ujanja, anachukua faili ya mzee anakwenda anaitoa kule ndani, alafu zinawekwa mabarua za ujanja pale ndani, ili ikija kushikwa anakuja kuwaonesha watu, mnaona jamani, ndio hii hapa, kumbe hakuna kitu. Na wallahi leo watu wengi wamo ndani ya hiyo mtihani. Wewe unajifanya mjanja na huna ujanja wowote. Wewe ni mtu mjinga tu. Unajua leo baadhi ya watu wajinga hawa ndio ambao wanajifanya wanajua kila kitu, kumbe hawajui chochote. Lakini miongoni mwa adhabu ambaye ameandaliwa huyu anayekula mali ya mirathi kwa dhulma ni kwamba siku ya Kiyama atafilisika. Matendo yake yote haya ambaye anayafanya hapa duniani itachukuliwa na watu wengine. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anawauliza masahaba, ataduruna manil muflis, mnamjua mtu aliofilisika ni nani? Masahaba kwa mtizamo wao na elimu yao wakajibu wakamwambia Mtume, almuflisu fina man la dirham lahu wala mataa. Muflis kwetu sisi ni mtu ambaye hana shilingi wala kwacha wala dola, au alikuwa naye ikafilisika, ama alikuwa na ardhi akauza akafilisika. Mtume akawaambia hapana. Ndio Mtume akawatajia maswahaba kututajia sisi, almuflisu min ummati alladhi yati yawma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakah. Muflis katika umma wangu ni yule ambaye siku ya Kiyama atakuja na swala nyingi. Wewe fikiri ndugu yangu, sisi hapa leo wengine wetu tuna umri wa miaka 50 na wengine miaka 40. Hii swala yote ambayo umeswali miaka yote, umeswali swala kiasi gani? Atakuja na swala nyingi sana, atakuja na Ramadhani nyingi, saumu nyingi. Wengine wetu hapa tumefunga Ramadhani zaidi ya 50, wengine 40, wengine 30, wengine 60. Na atakuja na zaka, ametoa mali ya sadaka, ametoa mali ya zaka. Lakini Mtume anasema wayati, huyu bwana atakuja siku ya Kiyama na ana dhulma 5 ameyafanya katika hadithi hii. Lakini inawezekana wewe ukawa na dhulma moja katika hizi 5, basi wewe ni miongoni mwao, ama ukiwa na 2 ama 3 ama ukawa nazo zote. Mtume anasema wayati waqad shatama hadha wa akala mala hadha wa safaqa dama hadha wa dharaba hadha wa qadhafa hadha. Yani atakuja siku ya Kiyama ili hali ya kuwa amemtukana huyu. Kumtukana mtu ndugu yangu, matusi yatasababisha watu wengi watafilisika hapa. Na atakuja ili hali ya kuwa mwingine amekula mali ya fulani, hapa ndo mahallu shahid, wa akala mala hadha. Na mwingine atakuja na ibada zote hizi, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu kiasi fulani na fulani hapa duniani. Alimwaga damu ya huyu, akamwaga damu ya huyu, akamuua huyu. Wa dharaba hadha, na mwingine atakuja ilhali ya kuwa ana madhambi ya kumpiga mtu. Wewe leo ambao unaipenda kupigana na kuwapiga watu kwa dhulma, hata ukimtia mtu kofi kwa kumuonea tu, pate kujua ndugu yangu, utakuwa ni mtu uliofilisika siku ya Kiyama. Tahadhari sana hawa watu ambao wanaopenda kupigana ovyo. Kisha Mtume anasema waqadhafa hadha, na atakuja siku ya Kiyama miongoni mwao amekuja ilhali ya kuwa amemuharibia jina fulani, alimsengenya fulani, alimuharibia jina, akampaka matope. Leo kuna baadhi yetu sisi hapa ndugu zangu tunabeba madhambi ya watu. Sasa
Wewe utakapokuja na madhambi kama haya, imma ni mmoja wao katika madhambi haya au unazo zingine au ni yote, siku ya Kiyama hakuna masala ya kwamba wewe kuingiza mkono mfukoni ukatoa pesa ukaanza kumlipa yule ulomdhulumu. Hapana, wala hautoambiwa bwana, chukua kalamu uandike check umpe haki yake huyu. Hakuna hiyo. Mtume anasema fayu'ti hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, itachukuliwa yale matendo yako mema. Sasa swala yako, saumu yako, zaka yako, qiyamul layli yako, Qur'ani yako, sadaka yako, itachukuliwa haya matendo yako mema. Wataanza kulipwa hawa watu ambao uliwafanyia mabaya, watalipwa mpaka mwisho. Matendo yako yote yatakwisha na bado kuna watu wanakudai. Mtume wa sallam anasema fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdha ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Na itakapomalizika matendo yako mema na kuna watu ambaye bado wanakudai haki zao, sasa matokeo yake ni kwamba madhambi yao wale watu ambao wanakudai wewe katika dhulma ambao uliwafanyia, itachukuliwa madhambi yao, utatupiwa wewe, kisha utatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Wewe fikiri ndugu yangu, leo swala zote ambao unaiswali wewe, Ramadhani yote ambao umeipata tabu ndani yake, hija uloenda, zaka ulotoa, msikiti ulojenga, ije ichukuliwe na watu ambaye hawajawahi kufanya matendo haya mengine, kwa sababu uliwahi kuwadhulumu mahali, hasatan wale waliokula mali ya mirathi kwa dhulma. Wewe leo unakwenda haji ukitarajia mimi nikirudi nitakuwa nimefutiwa madhambi yangu yote. Kulingana na hadithi, mtu yote anayekwenda haji hana malipo nyingine isipokuwa janna. Hii haji yako itakuja kuchukuliwa na watu wengine. Ndugu zangu, kuna watu katika sisi hapa hawajawahi kuamka qiyamul layl, hawafungi saumu za sunna, hawajawahi kujenga msikiti, lakini kwa sababu waliwahi kudhulumiwa, watapewa thawabu za watu wengine ambao walifanya ibada hizi ambazo ni ibada kubwa kubwa kwa kweli. Mtu yoyote ambaye anajenga msikiti, ndugu yangu, hana malipo mengine isipokuwa Mwenyezi Mungu, naye atamjengea nyumba peponi. Hii nyumba yako ambayo umejengewa peponi kwa sababu ulijenga msikiti duniani, itakuja kupewa watu wengine kwa sababu uliwafanyia khiana katika dunia hii. Lakini la hatari, ndugu yangu, tuchukue mfano, kuna baadhi yetu sisi hapa hatujawahi kufanya baadhi ya madhambi. Labda wewe hujawahi kujihusisha na biashara ya riba hata siku moja, haujawahi kuzini, haujawahi kula mali ya yatima, haujawahi kufanya kazi ya kaumu Lut. Kuna madhambi mengi wengi wetu hapa hatujawahi kuyakaribia wala kuyafanya, lakini kwa sababu uliwahi kumdhulumu mtu, siku ya Kiyama utatupiwa dhambi la kaumu Lut, kisha utatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Kama kuna jambo la hatari ni hiyo, ndugu zangu. Ndio unaona hawa ambao wanaodhulumu katika mirathi wanatakana wajue vitu kama hivi ili warudi nyuma, warudishe haki za watu. Ndio Mtume wa sallam katika hijjatul wadaa anawaambia maswahaba, inna dima'akum wa a'radakum wa amwalakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Mtume wa sallam anawaambia maswahaba, hakika damu zenu nyinyi na heshima zenu na mali yenu ni tukufu kama ilivyokuwa tukufu leo, ka hurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa tukufu leo siku yenu ya leo ambayo ni siku ya Arafa, katika mji wenu huu ambaye ni mji wa Makka, na katika mwezi wenu huu ambaye ni mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo namna siku ya Arafa ilivyokuwa tukufu na namna mji wa Makka ilivyokuwa tukufu na namna mwezi wa Dhulhijja ilivyokuwa tukufu, ndo vile vile haki za watu ilivyokuwa tukufu mbele ya Mungu. Upate kujua hiyo, ndugu yangu. Wewe unamdhulumu mtu unafikiri kwamba ni mambo ya ajabu, lakini wacha nimalizie hapa Sheikh Saad. Katika jambo la hatari ni hii mwisho ambayo nitaka kuitaja. Huyu alokula mali ya mirathi kwa dhulma, kuna adhabu aina mbili ambayo inamgojea, moja kaburini na moja ni siku ya Kiyama.
Na hii ni hadithi ambayo imo ndani ya Sahih Muslim. Katika maswahaba ridwanullah alaihim, kuna mmoja ambaye aliwahi kupigana katika vita vya Khaibar, na alipopigana katika hizi vita aliuawa akapata shahada. Basi maswahaba na mtume katika kupita pita kwao, wakati vita vimeisha, wanaangalia katika nani ambaye ameuawa, maiti fulani yuko wapi, waangalie njia ya kuwachukua wakawazike. Basi walikwenda wakamkuta huyu sahaba ambaye aliuawa katika vita vya Khaibar. Walimkuta huyu bwana. Maswahaba walipomuona huyu bwana wakaongea mbele ya mtume, wakasema hani'an lahu shahada, pongezi kwake yeye, huyu bwana amepata shahada, maana yake amekufa akiwa shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kalla, sivyo mnavyofikiria nyinyi. Ndio mtume akawapa maneno mazito sana hapa, makosa ambayo bwana aliwahi kufanya, na amekufa katika vita vya jihad. Akawaambia maswahaba, inna shamlata allati ghallaha min alghanaim lam tusibha almaqasim litush'il alayhi an-nar fi qabrihi. Subhanallah, yani huyu bwana makosa alofanya na itasababisha, pamoja na kwamba amekufa vitani na yeye ni shahidi, baada ya vita, miongoni mwa vita alopigana kule nyuma huyu bwana, kuna mali ya ngawira. Ngawira ni mali ambayo inaipatikana vitani, ima imepatikana baadhi ya mavazi ya silaha, imepatikana baadhi ya silaha, dhahabu, imepatikana mfano pesa au mavazi au farasi. Hizi ni mali ya ngawira, haifai mtu kuchukua mpaka kwa idhini ya kiongozi au mtume atoe ruhusa. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema, wayasalunaka anil anfal qulil anfal lillahi walirasul, wanakuuliza juu ya mali ya ngawira. Sasa huyu bwana alichukua bila ruhusa ya mtume ile kitambaa ya kufunika kichwani, kama walivyovaa baadhi ya mandugu zetu hapa. Hii kitambaa kama hii, ndugu yangu, kitambaa kama hii ya kufunika kichwani tu hapa, alichukua bila ruhusa ya amiri, bila ruhusa ya kiongozi, baada ya vita vya nyuma, sio hii. Kwa hivyo mtume anasema hii kitambaa itakwenda kuashwa moto ndani ya kaburi yake na ataunguzwa naye ndani ya kaburi yake. Maswahaba ridwanullah alaihim waliposikia maneno haya, kila mmoja alikimbia nyumbani na akarudisha yale mambo ambayo alikuwa amechukua katika vita vilivyotangulia. Kuna watu wakarudisha viato, kuna wengine wakarudisha baadhi ya mavazi, kuna wengine wakarudisha farasi, kuna wengine wakarudisha baadhi ya silaha ambao walichukua bila ruhusa. Mmoja anarudisha viato vyake ambaye alichukua bila ruhusa kwenye vita huko. Mtume anamwambia, hii ni moto ndani ya kaburi ulikuwa umeiweka ndani ya nyumba yako. Ndio unaona hapa, angalia maswahaba walivyokuwa ni watu wacha Mungu. Ameambiwa, jamani, hii ni dhulma mmefanya nyinyi, hapo hapo wamekimbia, wamerudisha. Hawakuona aibu wala hawakusema jamani, watu watasema kumbe tuliiba. Aibu ni aibu mbele ya Mungu siku ya Kiyama, sio hapa duniani. Tena wallahi, lao utarudisha wewe haki za watu ukawaambia, jamani, nilikuwa sijui, niliteleza kidogo hapa, naombeni msamaha kwa hili, wallahi watakupa heshima zaidi kuliko we kuendelea kudhulumu na kufanya khiana, hasatan katika mali ya mirathi. Na hii wanazuoni wameitafsiri, wanasema inawahusu watu wote ambaye leo wanaisimamia mali ya umma, mali ya watu katika njia moja au nyingine. Wametafsiri wanazuoni, wanasema ikiwa wewe leo unasimamia mali ya mirathi, hii kitu inakuhusu wewe, ukaichukua mengine kwa khiana, kwa hila, kwa ujanja, kwa urongo, upate kujua hayo ambayo uliochukua itakwenda kuwa ni moto ndani ya kaburi yako. Na wakatafsiri wanazuoni wakasema, hii inamuhusu imamu wa msikiti, inamuhusu kiongozi yoyote. Wewe leo ni imamu wa msikiti, imeletwa msaada pale msikitini, huna haki ya kuchukua kabla hujawajulisha hawa watu wote ambaye hii mali imeletwa kwa sababu yao. Leo makomiti ya msikiti haya na imamu wa msikiti, zinaletwa misaada nyingi msikitini, wao ndo ambayo wanajifaidisha mwanzo kabla haijawafikia wale maamuma.
Leo watu wanaona imeletwa tende 50, debe ya tende 50 ya tende, watu wanaonyeshwa debe 5 tu. Wakiuliza, jamani, debe 45 ziko wapi jamani? Mbona tumeona 5 tu? Kumbe imeshamizwa na komiti na imamu ameshirikiana na wao. Na maswali kama haya ukiuliza msikitini, ndugu yangu, utaandikiwa barua na komiti ya msikiti kwamba kuanzia leo ni marufuku swali katika msikiti huu, katafute msikiti mwingine. Saidna Umar radhiallahu anhu anaulizwa akiwa juu ya mimbar, ndugu yangu, anasimama mtu, Umar yuko juu ya mimbar siku ya Ijumaa, anamwambia, ya amiri almu'minin ittaqillah, ewe amiri almu'minin, muogope Mungu wewe. Anamwambia Saidna Umar, wewe ilikuja kitambaa ya zawadi hapa, watu wanapewa kitambaa ya kushona kanzu, watu wakapewa zawadi, kila anayeshona kanzu inamfikia chini ya magoti kidogo. Wewe yako mbona imekuwa refu kuliko watu wengine? Maana yake umechukua wewe ziada kwa sababu wewe ni kiongozi. Saidna Umar yuko juu ya mimbar, anatokwa na machozi, ndugu zangu, analia, anasema, wallahi namshukuru Mungu, nimewapata watu wa kuniweka sawa, bado niko duniani. Maswali kama haya lau nitaulizwa mbele ya Mungu ningejibu nini mimi? Ndio akawaambia wale mabwana, mimi siwezi kujibu hili swali, mtoto wangu Abdullah ibn Umar ndio atakayejibu hili swali. Akasimama Abdullah ibn Umar akawaambia, baba yangu bwana alikuwa anamiliki kanzu moja tu, yeye ndio kiongozi. Subhanallah, utawapata wapi viongozi kama hawa ndugu zangu? Kanzu moja alioivaa yeye ndio ambaye alikuwa anamiliki. Kitamba changu mimi nilimpa yeye, ndio akachanganya na yake, ikaonekana kanzu yake ni refu kuliko watu wengine. Watu wote wakatuliza, jamani, kumbe ilikuwa tunamtuhumu katika jambo ambalo hakuna. Namna watu walivyokuwa wacha Mungu, wameona, wameambiwa kwamba jamani, hapa kuna haki ya watu, mara moja wamerudisha. Ndio unaona mtu yoyote ambaye ana jukumu la uongozi, hasatan katika jamii, wewe ni imamu, wewe ni komiti, wewe ni chairman, chochote ambao unayepata kwa niaba ya umma, ufanye kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ikitoka sadaka, ikitoka zawadi, ikitoka baadhi ya vitu nataka kupewa watu, anaiweka mbele ya watu paruanja, na anaigawa watu wote wakiona. Hii yote ni kuondoa fitna. Seuze mtu leo ambaye alochukua mali ya mirathi kwa ujanja, huyu apate kujua, ndugu yangu, ndani ya kaburi lake atakuwa ndani ya mtihani mkubwa sana. Kwa hivyo rudisha haki za watu, ndugu yangu, kabla ya siku hiyo ambaye itakuwa hakuna mtu kukodisha wakili wala hakuna kuhongana. Hakuna kuhongana huko. Hapa duniani unaweza ukapelekwa mahakamani ukawahonga baadhi ya mawakili, ukawahonga baadhi ya watu ambao wanaosimamia mambo haya, ukawahonga mpaka wale majaji, na mawakili wakakutetea na dhulma yako, lakini siku ya kiyama itakuwa hakuna hiyo. Siku ya kiyama itakuwa hakuna hiyo. Jambo la mwisho, ndugu zangu, ni adhabu ambayo inamgojea huyu bwana siku ya kiyama kwa mtu yoyote aliyokula mali ya mirathi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man iqtata'a shibran min al-ard dhulman, mtu yoyote ambaye atakayekata shubiri ya ardhi. Unajua shubiri maana yake, ndugu zangu? Shubiri maana yake ni hichi kiganja cha mkono, kwa dhulma. Yani wewe ni mali ya mirathi, ukaenda ukakata shubiri, ikawa ukasema, bwana, hii ilikuwa si ya mzee, hii ni yangu mimi, kwa ujanja na hila na dhulma, bighairi haqqin, bila kuwepo na haki. Unajua nini ambayo itakupata siku ya kiyama, ndugu yangu, wewe ambao umekula mali haya? Na hii ndo wanasema baadhi ya wanazoni, ni mtu yoyote ambaye alibadilisha jina ya stakabadhi, mtu yoyote ambaye alichezea faili ya mzee, mtu yoyote ambaye alitumia hila kuwadanganya watu kwenye akaunti ya mzee. Mtu anakuja anawaambia watu, bana, mzee kwenye akaunti yake ameacha milioni 1 tu, kumbe mzee alikuwa ameacha milioni 100. Hii yote ambaye leo umeichukua kwa dhulma, unajua nini ambaye Mwenyezi Mungu atakufanya siku ya kiyama? Mtume sallam anasema, tuwiqahu min 7 aradhin yaum alqiyama. Ile ardhi ambayo uliochukua shubiri moja, siku ya kiyama itazungushwa kwenye shingo yako, itazungushwa hiyo ardhi kwenye shingo yako,
alafu utaanza kuzamishwa katika ardhi 7 ndani ya moto wa Jahannam, na wala haufiki chini. Unaenda tu miaka na miaka. Hii ni shubiri moja, ndugu yangu. Wale ambao wameiba ardhi eka nzima, walobadilisha stakabadhi ya ardhi ya mzee eka 5 eka 10, hawa watazamishwa vipi ndugu yangu? Hii ardhi itafungwa vipi kwa wao, na watakuwa katika hali gani ambayo watakuwa ndani yake? Allahumma inni qad balaght, Allahumma fashhad ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu, mimi nimefikisha, na nakuomba Mwenyezi Mungu ushuhudie kwamba nimewafikishia umma wangu. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin. Mwenyezi Mungu anasema, wallahi nitakwenda kuwauliza wale wote ambao walifikishiwa ujumbe, walifanya nini, wakachukua uamuzi gani baada ya kufikishiwa ujumbe huu, na nitakwenda kuwauliza wale wote ambao walifikisha ujumbe huu. Sisi sote ambao tunaufikisha ujumbe vile vile tutaulizwa mbele ya Mungu, mulifikisha kwa malengo gani? Mlikuwa na nia gani? Haya yote tutakwenda kuulizwa mbele ya Mungu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.